Lakini mimi ninajua ya kwamba bado tuko na watu ambao hawana stima nyumbani kwao. Mimi nawaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Nyamira? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaulize. Leo tumekuja hapa. Sawa sawa. Leo tumekuja hapa kwa sababu mnajua awamu ya serikali tuliyojenga na nyinyi inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi sijui kama mko na hiyo habari. Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mko na mkutasari peke yake? Mko na habari? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Niwaulize nyinyi watu wa Ekerenyo. Nyinyi mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ekerenyo mnasemaje? Na North Mugirango mnasemaje? Na Nyamira mnasemaje? Mnasema mpangwingwi. Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua kuna watu wako kule Nairobi. Wako na kiburi mingi na madharau mingi. Ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nataka niulize nyinyi. Wale wako kwa hoteli huko Nairobi na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa hoteli na maofisi, wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Kwa sababu sasa hiyo wale wanajaribu kuwapanga huko watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui? Ninyi tayari? Mko tayari? Mnasema hamwezi kupangwa? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyamira. Sawa sawa. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza, tunasema agenda yetu number one, priority yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya hawa. Mimi nawauliza, ule mtu ya kitandawili wanatuambia ya kwamba wanataka kubadilisha katiba kwanza, atuwaongeze vyeo ya viongozi, atuwaongeze mamlaka ya rais, atuwaanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, watu wa Ekerenyo, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia hii muungano mnaona hapa, tumekubaliana ya kwamba mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka na viongozi ingoje. Kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wetu, tupandishe uchumi, tupange biashara ya wakulima, na tubadilishe uchumi, tusaidie mama mboga na bodaboda na wale wafanyabiashara wa chini. Jameni watu wa hapa Nyamira, tunakubaliana? Mimi nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Mimi nasema hivi. Sawa sawa. Mimi ninasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, agenda yetu ya kwanza tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. This year. Nyinyi mnanielewa? Tumesema, tumeongea miaka nyingi mambo ya ukosefu wa kazi.
lakini lazima mwaka huu tuwe na mpango kamili na maalum. Na tumesema tutaweka pesa ya serikali kwa housing, kwa agro processing, kwa value addition, kwa manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tunaelewana? Agenda yetu ya pili, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Wewe mtu wa Ekerenyo, wewe mtu wa Nyamira, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Ni kweli ama si kweli? Wananchi katika Kenya, wananchi milioni kumi wanafanya biashara ya chini. Hiyo biashara ya mama mboga, ya boda boda, ya biashara ya saloon, ya biashara ya kiosk. Na hawa wafanyi biashara wote hawana mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wanakopa kwa Shylock, wengine wanakopa kwa Fuliza. Fuliza imeangaisha watu wengi. Watu wengi hapa wako ndani ya CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwatangazie nikisimama hapa, vile tuko na pesa ya CDF milioni 140 ya kujenga shule na kufanya basari, mwaka huu tutawapatia milioni 200 katika constituency yenu hii pesa ya kufanya biashara na watu wadogo. Nataka mnisikize, watu wa Nyamira, si mimi nimekuja kwa uwanja huu? Hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Si nimekuja hii uwanja? Si tumefanya hapa harambe ya boda boda? Si tumefanya harambe ya kina mama? Mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi naelewa biashara ya watu wa chini, nimefanya harambe nyingi Kenya, ya boda boda, ya mama mboga, mpaka mzee wa kitendawili analalamika, oh, sijui huyu deputy president anatoa wapi pesa, sijui amepatia mama mboga milioni 2, sijui amepatia sijui boda boda milioni 2. Mimi nataka mnisikize vizuri, mzee wa kitendawili, wacha hasira, tuliza boli. Milioni 2 tumepatia boda boda ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ama ni aje? Tunaelewana? Mimi sitakuwa nafanya harambee. Tutachukua pesa ya serikali tuinue biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana? Tuko pamoja? Katika ile mpango tunaita bottom. Wapo watu wa bottom hapo bani? Yale watu wa bottom hapo. Jambo la tatu, nataka mnisikize kwa makini, watu wa Ekerenyo, tunasema mwaka huu lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima, na tumesema tutapunguza gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikisha ya kwamba mabroka na makatel tunawaondoa, kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya mabroka, bila ya makatel, wapate bei ya sawasawa, ili kilimo iweke pesa kwa mfuko ya wakulima. Ninyi mnanielewa? Ninyi mnanielewa? Jambo la nne, tumesema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wenu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wenu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Mimi nasema hivi, wewe ukiwa mama mboga saa hizi unalipishwa shilingi 500 kila mwezi.
Sawa sawa. Hiyo shilingi 500 tutapunguza. Mimi ambaye napata mshahara kubwa nitalipa zaidi. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya akienda hospitalini apate dawa iko hospitalini na atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu bima ya NHIF italipa gharama ya hospitali kwa kila Mkenya. Watu wa Ekerenyo tunaelewana? Ekerenyo tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza. Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa heshima kubwa. Ngojea nani hii wheelbarrow, ngojea wheelbarrow. Ngojea kwanza. Tafadhali ngojea na hii wheelbarrow chini. Sawa sawa. Tuko pamoja? Ndio mimi nimefika hapa kuwauliza. Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Muko tayari tuunde serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida? Nyamira muko tayari? Nyamira muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Mimi nataka niko na maswali mawili. Niko na maswali mawili peke yake. Mimi nataka niwaulize two questions. Mutanisaidia kujibu? Mutanisaidia kujibu? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu nyinyi ndio mtasema na nyinyi ndio kuamua. Tarehe 9 mwezi wa 8. Sawa sawa. Nyinyi ndio mtapiga kura. Mimi nawauliza hii mashindano. Si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili hapa Nyambira. Mimi nataka niwaulize hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa deputy president hapa Nyamira, tumejenga barabara kilomita 300. Tumewaunganishia stima kutoka watu 15,000 tumefikisha watu 100,000. Tumejenga technical training colleges 3 mpya hapa Nyamira. Tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya 1,500,000 hapa Nyamira na ingine kule Keroka. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana kitendawili ambaye alikuwa prime minister hapa Nyamira iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa? Kuna kazi yote amefanya hapa? Nyinyi kura yenu ni ya kitendawili ambaye kazi yake haionekani, ama ni ya hasla kazi yake inaonekana? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, simulisikia rais jana juzi akisema? Si rais mwenyewe alisema bwana kitendawili na wale ambao wamekuwa wakijaribu kusaidia rais kwa miaka 5? Simulisikia rais mwenyewe akisema hao watu ni wazembe, wameshindwa na hiyo kazi, mpaka rais akaanza kutafuta watu wapi? William Ruto. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama hawa watu bwana kitendawili na wale wengine, rais mwenyewe anasema wameshindwa na kazi, sasa tarehe 9 mwezi wa 8 mtapatia watu walioshindwa na kazi kazi nyingine? Si hawa watu ni wakwenda nyumbani, ama mnasemaje? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, mimi nawauliza, kwani sasa huyu mzee wa kitendawili ni mtu mpya? Kwani ni mgeni amekuja kwetu juzi? Tunamjua ama hatumjui? Sini ule anakataa mambo ya uchaguzi? Sini ule ambaye aling'oa reli? Sini ule wa timi mnatiala la naria? Mimi nauliza nyinyi, sini ule wa kujiapisha? Sasa huyo kweli ataweza kubadilisha Kenya hii? Tuambiane ukweli bwana, tuambiane ukweli.
Nyinyi mko tayari turunde serikali ama mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambe! Mimi nauliza nyinyi, mtatupatia jameni governor hapa wa Kenya Kwanza ambaye atafanya kazi ya bottom up pamoja na sisi na seneta wa Kenya Kwanza, na huyu mbunge Nyamoko anatosha ama atoshi? Nyamoko anatosha ama atoshi? Hebu nione kura ya Nyamoko hapa, nione kura ya Nyamoko, nione kura ya governor, nione kura ya governor ya Kenya Kwanza. Mko tayari? Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe. Nyinyi mnajua tumeungana na Kenya Kwanza, si mnajua Musalia Mudavadi? Mnajua Omwame Musalia Mudavadi? Mnajua Moses Wetangula? Sisi wote tumeungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi aje atusalimie. Haya, asante sana Mheshimiwa Deputy President. Watu wa Nyamira, hamjambo? Hamjambo? Asante sana. Tutaongea kwa kifupi sana kwa sababu ya hali ya mvua, si namna hiyo? Kile tu mimi nataka niseme ni hii. Neno la kwanza, mumefurahi tumeungana chama cha UDA, chama cha ANC na chama cha Ford Kenya. Mumefurahi? Tuungane hivyo. Tushikane. Ndio tupate ushindi, si namna hiyo? Jambo la pili. Jambo la pili. Uhuru amebakisha miezi mitatu peke yake. Tunaelewana? Yale ambaye ameshindwa kufanya kwa ile miaka kumi atamaliza kwa miezi mitatu? Atamaliza kwa miezi mitatu? Kwa hivyo ni afadhali anyamaze, apoe, awache Wakenya wachague kiongozi ambao wanapenda, yeye aende kupumzika Gatundu. Tunaelewana hivyo? Tunashikana? Hebu nione kama watu wa Nyamira wamekubali hiyo. Sisi katika Kenya Kwanza tumeamua kwamba yule atapeperusha bendera yetu kwa kiti cha urais ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Alafu tumesema kwamba sisi kama vyama tutashikana. Mimi kama ANC najua kuna wa MCA, kuna wajumbe, hata kuna governor ambaye amesimama kwa tikiti ya ANC. Sasa itakuwa juhudi ya wakaaji wa Nyamira kuchunguza hawa viongozi. Tukishaamua ni Ruto, lakini pia na nyinyi muamue viongozi ambao mnataka kutusaidia kwa hivyo vyeo vingine, si namna hiyo? Ama mtaniada? Ama mtaniada? Mtatusaidia? Mtatusaidia? Mtasaidia UDA? Mtasaidia ANC? Mtasaidia Ford Kenya? Na tutasaidia William Samoei Ruto, si namna hiyo? Haya, kwa sababu najua watakuja kuongea wale wenyeji wa hapa, mimi sitasema mengi. Mimi najua niko na ndugu yangu hapa Kiangoi anatafuta, rafiki yangu pia kutoka Kitutu anatafuta, Mheshimiwa Mungare anatafuta, na mama wa MC county anatafuta kwa ANC. Muangalie vizuri, pia muwapatie kitu kidogo, wasiwache bure, si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Weta,
Hebu tukaribishe Mheshimiwa Weta. Vandu vame ndomu ya mole. Habari zenu? Nina furaha kubwa sana kuwa hapa na nyinyi siku ya leo. Hii si safari yangu ya kwanza kuja hapa. Tumekuja kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, wakati unayoyoma na kura imekaribia, na sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuunda serikali ya awamu ya tano ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, na itategemea kura yenu. Tumezunguka Kenya mzima, Wakenya wote wameamua ya kwamba tarehe 9 Uhuru na Raila na handshake yao waende wapi? Nyumbani. Hapa Nyamira tunawaomba musipoteze kura yenu. Tunaomba musipoteze kura yenu. Tumesunguka Kenya mzima, kule Ingo tumeshona, tumeenda Mount Kenya tumeshona, kule Pwani tumeshona, na tunataka jamii ya Omugusi pia tushone, tuwe kitu kimoja. Sawa sawa. Jambo la pili, mnaona ile shida iko kwa Kenya. Bei ya chakula imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya kila kitu iko juu. Lakini tunaambiwa na jirani yetu hapa kwamba yeye akishika nafasi atafanya tu vile Uhuru anafanya, maanake bei itaendelea kupanda. Mtakubaliana na hiyo? Hapana. Tunawaomba sisi kama wana Kenya Kwanza, tumemwambia Uhuru Kenyatta kama rais wetu astaafu polepole, aende nyumbani vile mzee marehemu hayati Mwai Kibaki alifanya. Na nyinyi vijana ndiyo tunapigania. Mumesikia deputy president rais wetu anayekuja akiwaambia ile pesa tutaweka kwa vikapu ya unyinyi kukopa bila kulipa riba ya juu, ili mfanye biashara yenu. Wakati huu hata nikisema nikusukumie 500 kwa M-Pesa, utasema usiweke kwa hii namba, weka kwa hii ingine, kwa sababu ya fuliza, si ndio? Hiyo ndiyo mambo tunataka kupunguza. Ndugu zangu wa Nyamira, tumesimamisha hapa viongozi wengi. Iko wa Ford Kenya, iko wa UDA, iko wa ANC. Wale wote mtatupatia tutasema asante, ili tuunde serikali ambayo itajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuhakikisha yale majani chai mnapanda hapa, value addition inafanyiwa hapa ili muongezewe pesa. Tutahakikisha ile ndizi mnapanda hapa, tutafanya value addition ili muweze kupata pesa zaidi. Kwa hayo machache, nasema wangapi hapa mnasema kura ni ya William Samoei Ruto? Asante sana na Mungu awabariki. Abantu bani ndombi ya mwale naende mwale na mwako imbo kianga mwako matara na wasikamu mbiya wane wasikamu mbiya boli ya mwako kabisa. Asante. Sasa asenge chaba geni ba kuwanire wano tikangira nenka teka mwabia asenge nchi tuwaicha asenge chaba geni naende ngo sababa mbroba limone mwina alia. Wewe aye umuisioli, aye umuisioli, umuisioli ngo kwa nulika alikalikali. Wewe wati hizo story zako hapo, tikatobe kama skani na lia wantaba auto sikatai kama mwewe ndota eti ya vindo vili wongo liri vindo vikora kwa wakati huu
umesikia ngagati. Nataka niite wale members of parliament ambao wanasimama kutoka hapa, bwana Nathaniel, members contesting on the party ticket. Omo Muroyo akori kuna Nathaniel igale ase party ya ANC na ile tigamo ile baba kwa ntaibo hiyo. Mbuyamano abantu ba mintombo yamole, abantu ba mintombo yamole. Oyo okwane yakoro kuna Nathaniel Mongare inga igere nyagokiani inje nomo muromo nyakoni inje nomo igo wawa isanga na endo mocho koro wawa kurati. Simona leo nimebeba mkia ndiposa Kenya Kwanza ichukue uongozi, lazima Azimio ikuwe mkia. Ndiposa Ruto akuwe rais wa Kenya, lazima Raila akuwe mkia. Ndiposa wamama wapate maji, lazima Azimio ikuwe mkia. Ndiposa vijana mpate kazi, lazima Azimio ikuwe nini? Ndiposa Nathaniel akuwe mbunge wa North Mugirango, lazima wale tu ambao wanaona bungeni wakuwe mkia. Inje buna mogo wantoma parliament, inje tingorara parliament, inje tingorara parliament. Nyamoko moko wa Nathaniel. Inje nomo muroyo sora. Nyamoko moko wa Nathaniel. Mbuya mama ya sawa seseni. Umosiko utakambe tibu ya. Itoko musavira nere yege tekake nyole musiko. Huyu mtafanya tu introduction yako ni Charles Ongoto umujumbe kurwa West Mugirango tumwagere chinkomi nomo skoyo yako ni kwa engineer Peter Nyalige kuruborabu tumpigie makofi. Asante. Nomo skoyo is our senator candidate umusikeo kwa kunyambe yomo sentoko mwagere chinkomi. Umosiko nare gai ya erena mwongo mwari baga pa kuwani. Umosiko yo ya koro kwa Josephine Omanwa our women candidate asekero kio women representative mutetaba kuwani ya mkwale regali atawaya wakiri ya mila ruta nara yamale. Nova también a Dr. William Ruto, nere te vivi president del Republic of Kenya. Yamano. Vamos que na lega ya. Ya coro pure peca Thomas. Omo women rep hace Kenya Kwanza, lakini hace ticket ya ANC. Nere ta kwa kwania. Ngoro mwe sotole laine. Tigera igo. Kasi ni kasi, Kenya Kwanza, sindiyo? Ni ntombi ya mwole? Atari wa sito? Tari njengo ulura? Igoro, maya sato wengayene? 2022 nereye, ni nchopeka mbwa teki ni pesa na mbuna mwuma nyote, mwuma kere nteki maambia. Awasike wa ntoko masawirama ya? Mwana ya igonko murangelio mheshimiwa our governor candidate litangani ya nsero mosike daktari eneo Nyakiba mosike running mate yu mosike Walta Nyambati tumwa kere chingo minago icha asante mosike Walta Arambe Kenya Kwanza kazi ni kazi. Abantu baminto mure tayare omotienyo nane tobekere William Samoei chikura chozi abe president yaito asiliyobo taka mbale nga bako teba nere bako bekera. Now mogo oche county igaiga omweshimiwa Walta Nyambati nere mogo chiko bekera. Omo saja mingo
omuntu moko wekera Walter Nyambati akeyo butaka mbiyamana sana. Next nomugaka Walter Nyambati omugavana o Kenya Kwanza. Ah, omusikinale gari karadi omusikoye gari running mates akoroku Julius Mokogi running mate yomusiko koroku wa Kiangoi nare tigamwaili baga bakwani sorry omusikoye harambe Kenya Kwanza kowekera mwana Ruto chikura chiosi mbiyamano nyasawa zirinenie na intu moto wekere chiobo gavana honorable Kiangoi nero toko wekera chiobo transform Nyamira mbiyamano omosike Walter Nyambati omosike Walter omosaja niwo Tindai wa Omosaja niwo Omosaja niwo Niwo Arampe Goja nikisema arampe munasema Kenya Kwanza nikisema Kenya Kwanza munasema kazi ni kazi nikisema kazi ni kazi munasema pesa Arampe Arampe kazi ni kazi tari Nyambati aya abantu ba mintombu ya mure mure na mogoka kama tumereza the fifth president hapa muko na furaha mogokete omuntu rasire butaka Kenya yo Mungwano kurokuwa William Samoei. Nani atasaidia vijana wetu Kenya hii ni William Samoei. Nani atamaliza huu masikini ni William Samoei. Nani atasanitia kina mama ni William Samoei. Nani atamaliza hii ujira yote Kenya hii ni William Samoei. Sisi Nyamira tumeamua kwamba sisi tutakuwa na Wakenya wengine hatutawachu nyuma tutapigia William Samoei kura sawa sawa na nani atakuwa gavana ya Nyamira nani atakuwa gavana ya Nyamira ni nani nani atakuwa mchumbe wa North Mugirango nani atakuwa mchumbe wa North Mugirango Arampe abantu ambakole tibye moroche itubwate timu enkon kabisa wana nkwaliga ni omusike Joseph Kiangoi omweshimiwa arambe munyamase niwaambie kidogo Mnyamase niwaambie kidogo jameni. Hawa wangwana ambao wamefika hapa tukiongozwa na Deputy President William Samoei Ruto. Vila anasema ya kwamba ni mtu ambaye anataka kuinua mtu wa kiwango cha chini. Tukiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tukiwa na Mheshimiwa Weta. Awajaanza hii kazi ya kuinua watu leo. Monyi wete. Tika monyi kuka mnango ya tebya. Awajaanza kuinua watu wa chini leo. Kareka la Ruta Arenge assistant minister. When Mheshimiwa Ruto was an assistant minister, he brought 200,000 shillings to Kebabe Girls Secondary School. Na kimoko matabia sayo mbona achaka nkara achakete akara musari arenge minister he brought 1 million shillings to Kiabanyaru mbona achaka
Nkaracha agete. Wano nkoma tebiga. Chore timu ya nente kiango ibu ombasa. Nende koko andra bantaba. Ninche kwe kandaba nyore kuma lenta. Arambe. Diamo non toko sabero mwaga kiango yama ya. Engakie nkonyera kumwalika mheshimiwa Vincent Kemosi mjumbe wa West Mugiranga tumwakilishe Nkobi. Haya, tumkaribishe mheshimiwa Vincent Kemosi. Asante sana mheshimiwa. Abantu ba mitumbu ya mure tokoranga maoko yore gambi ya mure mbia mono sana mheshimiwa naibu wa rais. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kupata nafasi hii kwa kufika hapa siku ya leo. Your Excellency the Deputy President, umetembea na sisi, na kwa kusema ukweli, kama kuna yule rafiki ambao sisi kama Wakisii tuko na yeye, ni wewe rafiki wetu wa kwanza. Na kwa sababu hiyo, Your Excellency, tunakuhakikishia kuwa hii safari tunatembea na wewe, na itaisha ile siku ambao utafika State House, hapo ndio tutatamarisia safari yetu. And I want to assure you that hapa Nyamira and Kisii County, sisi sote ni watu wa Kenya kwanza, ikiongozwa na wewe 90%. Na sisi tunakuomba wakati utakuwa rais, utusaidie hasa kuna barabara hapa ambayo inaenda inafika huko kwangu mahali inaitwa Nyamaiya iweze kuwekwa irami. La mwisho, Your Excellency, sisi kama wananchi na viongozi, chuzi imepainika wazi kuwa wewe ulikuwa nguzo ya muhimu sana katika hii serikali ambayo iliyoko. Chusi rais mwenyewe, His Excellency the President, yeye tumemuona kwa TV akiraramika, akilia, akisema kuwa wale watu ambaye alikuwa ameamini ambao watamsaidia katika uongozi hawatamsaidia. And we want to tell him that he should be ready to face the consequences of putting the incompetent people ahead. Wakati alichukua nyadhifa zako zote akapatia wale wengine wakiongozwa na mzee wa kitendawili na wengine, hiyo serikali imeshindikana. Na sasa sisi tunaangalia mbele, tutengeneze serikali yetu ikiongozwa na wewe ndio tuweze kufanya maendeleo. Na mwisho nasema rais, atupatie nafasi sisi kama wa Kenya tuchichagulie rais wetu ambaye atakuwa ni William Samoei Ruto. Rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani? Asante sana. Mheshimiwa Shadrack Mose, mjumbe wa Kitutu Masaba. Mheshimiwa Shadrack. Aya basi abantu babo bano mugirango mbiye mure tigango na ranga mbiye mure Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Musalia Mudavadi, Weta, our governors watarajiwa, wachumbe na wengine, mimi leo niko hapa Your Excellency kukuambia kitu kimoja tu. 2017 tulikuja hapa tukatafuta kura, tulitafutia Jubilee kura, si ndio? Nani alikuwa captain wetu? Si ni William Ruto? Alikuwa nani? Sasa tunataka kukuhakikishia Your Excellency kwamba in 2022 on 9th of August yule tutasukuma State House atakuwa ni nani? William Samoe. Ya mwisho, Your Excellency, sisi tunajua wewe umetengeneza serikali kwa sababu wale watu ambao ulikuwa unasaidia hawakujua kazi yako. Wakati wewe umetoka, saa hizi ndio wamejua kwamba mwanaume amefanya nini, ametoka.
Kwa hivyo tuwe tiare tupige kura kwa William Samoe Ruto. Abantu bano mugirango musacho oyo ukore kunyamoko naisa ile nyamoko naisa ile William naisa ile. Sasa nikisema rambe mnasema Kenya kwanza rambe rambe Kenya kwanza Kenya kwanza kazi ni kazi atone kana chimwe sana chimwanje de biya mano umuskete rambe timu ya oyo bwo moyo pi Omoske Korua Kisi County Omojumbo South Mugirango Omoske Silvano Sosoro Tomor Tomor Gnanto Mwanje Tama Apo Iwero Omoske Soro Aba Girango Vami Nto Mbiyamore Mbiyamore na Endi Na Kibona Mwaba Ya Mwa Arwara E Mwa Arwara Ante Rambo Bangu E Mwa Arwara Te Mate Yabange Kende Anya Gerimo Muko Ya ya moko ngaina. Ya nyegeje. Mbora mama ete nebe ngi gotara. Na ki moro tose ma wate be mwanje tembe kana. Kosine tsiba sa mwanje ko. Ebe sa ose be kana. Rakiri mo mwanje to mongwano yo. Mwanje to mona mato yo. Ose mwanje to moroche. O mona mato ko so moroche. Ngoro kya ma oka ayenda arab mane nga mwanje la ndele kabisa. Aiga nyamira ni moko bo gavana. Ningo moko mo gavana. Ningo moko mo gavana. Ningo moko. Ningo moko. Aya, igega babe e mwe bangete. Mo bwato mo gaka kiango, mo bwatie. Na ene mo bwate nyamba ti mo bwatie. Ose kero montao ni china na chia e. Mo rigere ne chiango chintobu. Ningo moroche chile chintobu. Ningo moroche chintobu. Omo onto bwere katota tageti. Omo onto bwere katota tageti. No mondo tare tama gen roganya mira na ene moba manyete moba manyeti e arafo monto de to tatageti no monto koro kuwa moruro che mwanchira nile obo eshimu wanya moka ante ringi che gandu sie omongu wana kete gako ruse ino ganga moire mogirango nche na mosere tuko mogirango kamote ilmo che gamo inu mora mobange bono nchikina mosere na ene mota ete moira nipami ito gaya Ngene nere Moiro mogirango Moiro mogirango Ya ya no yo ino Eme chane ino yo ino aenye tukeke kabisa Eiteri ya mogirango Omo ngwane omo mwanchete Mwanchete nya moko Lakingo moira ni more Nko ira ni more nya moko Ngono kimari wako ira ni nya moko Nga arre tafadhali tafadhali Omo ngwane ono muororo Nko basaba no korokoko Omo nto ono muororo Mamo e pensioni ga aki. Mwanchira nide. Aira ne tambi ya kamera chikuwe karakari. Omo tota mwa tumanga na. Vamore iri vamo chandile. Vaki mo moriera. Nko mo amore chukura. Vaki mo moriera. Vaki mo mongaina. Omo ngwane o chande kire. Nko mo amore chukura. Vaki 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 mo mongaina vaki. Vaki mo mongaina mo kungwa mo tame vaki na arasa vire vaki. Nko mo amore chukura. Nko amore nyamoko Nko amore na Ruto Tote robo na nyamoko Ruto Nyamoko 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 Ruto Nda harra kabisa soko moko Mbuya mono sana ya sara siri Thank you.